Kwa hiyo ninachokitafuta si Simba, ni kwenda kutafuta heshima yetu. Mume anapomwadhibu mkewe huwa atafuti furaha, anatafuta heshima ndani ya nyumba. Ndicho ambacho Simba ninakwenda kukitafuta siku ya Jumapili, na kwenda kumpelekea moto ili kumkumbusha kwamba we are Simba Sports Club, usituzoezoe, hatufanani na wewe. In fact ni kwamba sio wanatusumbua. Sio wana tusumbua. Yani kwa nini hatuwafungi? Sijui mnaelewa eh? Inakuwa ni kama njozi. Wakati ni watu wa kawaida, kwa nini hatuwafungi? Yani kama Simba inaweza kumfunga Al Ahly 2 times, kama Simba inaweza kumfunga AS Vita bao 4, kama Simba inaweza kumfunga Horoya bao 7, kama Simba inaweza kumfunga Vipers ambaye ni mbabe wa Yanga ukampiga ndani ya wiki moja mara mbili, kwa nini Yanga? Sikumelewa. Yani tunashindwaje? Yani ni sawa na wewe Diego, mtoto mdogo wewe anakupiga, yani unajiuliza kwa nini? Kwa hiyo lazima ikusumbue. Alafu unaangalia nakosea wapi? Na Yanga anapata ushindi mbele ya Simba sio kwa ubora wake, ni kwa udhaifu wetu kama Simba Sports. Kwa hiyo kama Simba inachotumiza ni kwamba huyu mbona hana hadhi? Simba anaweza kafungwa. Tumefungwa na Raja Casablanca mara mbili, goli 6, lakini hatakuwa na shaka wala hatukuumia sana, kwa sababu wao tunaamini kabisa wametuzidi level. Lakini huyu kwa nini yuko chini, yuko anatambaa, kwa nini anatufunga sisi? Ndio kitu ambacho tunatumiza. Lakini yote kwa yote, Jumapili tarehe 16 ndio mwisho wa mawazo yote, ndio mwisho wa kuwaza kwa nini anatusumbua sumbua.